don't want peace. Oneni majama. Mko poa? Kofiti. Mko fiti? Kofiti. Manze usiki nimeukotiwa leti kwa mguu yako hapa hivi chini. Wale tena. Nani anatumia gawale tu? Mimi mwenyewe nimetumia pesa hata wale za wazee. Wale za wazee. Si isi wale tienyu katikati ya. Mnatembeaje na wale? Tumia hata pochi ndugu yangu. Si yangu. Nimeokota hapa hivi chini. Eh, usikikota hapa basi yetu. Umeokota hapa sisi tumekuja tukapata hapa hapa. Ndio. Vile hiyo wale ndio imejipata hapa ndio sisi tumejipata hapa. Ni sisi wenyewe uibia wote. Mimi sijakuja kuibia mzee King. King mimi siwezi kuibia. Unijua mimi ni nani? So hii wale ndio si ya mtu hapa. Hiyo tu. Sisi tunaweza aweza kitambo. Nilikuwa na joke. Check do hivi. Hii ni staff yake. Tume yokota hapa hivi. Nisaidie tu nayo juu. Nipata hapa hivi na ni staff yake. Ndio yeye nikitoa simu, nilikuwa na kijana huyu jamaa ikadunda. Sasa sijui kwa nini anasema. King, kumbe King wewe ni mkora. Watu ni mkora. Atutoa simu ilifanyika nini? Nilikuwa natoa simu ikaanguka kwenye sasa tu nisaidie tu nayo. Check huyu jamaa. Unataka nisaidie, nisaidie hii wallet tume yokota. Ndio nimeitoa tu hapa. Check nisaidie hii wallet. Sawa, relax. Mimi nimekuja tu nimeuliza tu nini nyinyi wote watatu. Si nimeuliza wallet ni ya nani? Mkasema wallet si yenu. Sasa mimi niko na makosa surely. Hii wallet ni yangu. Nilikuwa na deni kuenda nayo wapi? Hata ulikuwa na deni kuenda nao wapi? Wewe acha kutupima Nairobi. Si nimekota wapi? Si ni yangu. Unapata kina nani hapa? Surely niko na evidence nimetaka kuuliza wallet ni ya nani. Mwache kunikoroga wewe. Wacha kunikoroga mimi nikatiane na wewe. Let your wallet. Tunajua sidai vurugu. Wacha kunikoroga wewe jamaa. Umetoka jela juzi inamaanisha nini? Wewe King usinilete King yako kwa hapa hivi. Nilete na nikupatie wallet. Chukua basi wallet. Chukua wallet. Leta kitu yote. Wewe unaenda nao wapi? Si kitu ilikuwa ndani mbio unaweka. Kitu yenye ilikuwa ndani nini? Kwani do? Kwani ilikuwa empty? Kwani ilikuwa empty? Ilikuwa empty. Umetapo katwa do ndani. Wewe mwache kunikoroga nyinyi. Mwache kunipima nyinyi. Nini watu? Chukweni. Ati mbona sasa hii safu? Hii safu maana ametoa simu ikaanguka. Hebu rudisha. Nini kitu unadai? Nini unataka? Wewe ni kijana mdogo lakini wewe ni mkora Nairobi kumbe. Wewe ni mkora. Watu wa dread kumbe nyinyi ni wakora. Yes, ni mkora. Si nimeuliza ni ya nani? Wewe usiniletee ukinyi yako hapa. Naweza jam na wewe. Nini unaweza jam nini? Si unipe nini usi umeiokota hapa. Kitu amejua. Wewe nani mkora kwa watu wote? Wewe nani ndo mkora? Nirudishe do gani? Siwezi wapatia dossier. Hata hiyo do hapa hivi. Unajua hapo turudishe wale pia. Si basi univuruge. Sasa uningoe. Umaru. Umani. Leta hiyo wewe acha ujinga basi. Hebu sasa unataka kuniwangu. Sasa ule do tumeyokota hapa. Tumetoa ndani ya wale. Unakulilekti wenyewe. Hii kitu ni ya wale. Unajua Peki. Leta hiyo do, acha hizo. Ala. Acha hizo. King of the jungle. Kumbe ni mkora. King of the street. Umaliza tu. Hii ndio hivyo kama unataka kuniwangu. Acha wale. Wakaenda na wale. Sawa, niende na wale. Haezi enda na wale, tatuachie basi do aende na wale. Ati niwaachie. Niwaachie do niende na wale. Tuoneni hawa. Na waachie je do naenda na wale. Basi nyika nini na wale tunaacha. Ni human kutumia do. Unataka kulilia nani sasa hapa? Unataka kutolea machozi nani hapa? Boss rudisha tu kitu kilikuwa. Boss nite boss wewe mtoto wewe. Rudisha do. Cheki kitu simori wangu mtoto tena tutakosana. Rudisha. Sawa, kitu iko hivi. Iko aje? Kitu iko hivi. Si nimeuliza pesa ni ya nani? Hujatuliza pesa, umetuuliza wale. Umetuuliza wallet ni ya nani kidu? Hujatuliza pesa, umetuuliza wale. Sawa, sawa. Wallet pesa nini ilikuwa ndani ya wallet? Kwa nini uwe kwa wallet? Walini uwe kwa wale. Wale tu nini uwe kwa wale. Utakulia. Ah wewe. This is me you will die. Mrasta. Uko poa? Nikafiti. Hey manze, acha kwanza nikucongrat. Sijaona mrasta mzuri kama wewe. Mimi mzuri kweli. Manze, kwani wewe ni mbaya? Ah, mimi si mbaya. Wewe ni mpoa sana. Ona vinyo mengara. Ona vinyo mevaa kaunda suit. God up. Hey. Mrasta. Unasemaje? Uko poa? Unaenda mashughuli kadhaa. Lakini bangi uache. Sawa bangi gani? Warasta na bangi na muache. Bangi gani yanko? Misi yanko. Siwache kwanza ni kusifu. Yeah. Bangi uache. Sindio? Wewe ni mrasta mzuri. Lakini mimi sivutangi. Uko shua vutangi bangi? Sivuti. Uko shua? Na hii need ready. Wewe warasta mgani anaweza kusa kuvuta bangi? Eh? Kwa mlakini. Kwa mlakini. Sia tinakuaibisha. Unajua mimi nakusaidia. Unanisaidia aje? Unaenda kutafuta pesa. Unajua ndio mrasta nimepata unaenda kutafuta pesa.
Wewe ndo nime hai, lakini sasa mbona unisimamishe uanze kuambia watu sijui unavuta bangi. Lakini si ni ukweli. Huwa sivuti. Umeona lips zako zimeparara. Mbona lips unaona unalamba? Tumekushika. Mbona unalamba lips? Mbona? Mbona? Na wash it ready. Nah, ukingara hivi vizuri wash it ready. Usikuje town kama parara. Ready next time nipate ni ama kama uji maintain ready utoe. Na hii na hii baliwangi na suti, hii baliwangi na suti. Mrasta we, na kusifu kumbu na choma. Hii baliwangi. Mbona unipigie kelele mbele hawa watu wote? Wewe uko na upala, uko na upala. Najaribu ku sawa pole pole. Sapo pole gani na nasi ona. Mimi na nyasi. Naona venye milioni kwa. Naona venye umesimamisha watu huku. Pole. Sasa unataka kulia. Mrasta hizi lia. Mrasta analia mbona? Sauti ni kulia. Mrasta unalia mbona? Toma acha nipongeze machozi. Pole. Sawa. Una jamii yenyewe ni acha ujingo unasikia? Sawa. Ah, nasi hata uoshange na nini? Hii inaitwaje hii? Beats. Sijui. Eh, beats. Oh, wewe nani mjameka? Ya can struggle. Ya can. Ujio ngoma. Ni sawa basi. Kumu mrasu unajua reggae. Nilikuwa nadhani ujui reggae. Nilikuwa nadhani wewe ni mrasa wa ushago. Na una kama sai. Kam. Lakini uko poa. Niko feti mzee. Lakini wewe ni msempoa sana. Umenijua aje mimi? Wewe ni msempoa sana. Niliona size group. Wewe ni msempoa sana. Tunaona nimekuchekesha. Mimi nafanyanga watu wanacheka. Ah, eh, enda na huko. Lakini ufocus sawa? Usiniambie. Ufocus. Unafikiria focus. Wewe umefocus yes, lakini uzidi kufocus. Next time nikikuona town, upige umevaa vizuri mzuri mzuri. Lakini si niko fiti. Ah, uko fiti. Lakini dread tu ndio inachoma, hujaosha. Hujaosha mwezi mbili hivi. Na wache bangi. Na wache bangi. Dread? Ah, sivuti bangi. Kwa sure. Hata wazazi wangu wakisikia ukisema hivyo, watasema alipo. Si, watasikia watakupeleka kwa chief. Wewe utaenda rehab kama utaacha bangi. Kam. Kuna content pale. Kuna show ndio kamera ndio ile. Ndio ile. Hata uone bangi imefanya hata uone. Ah, ndugu. Uko fiti? Kabisa. Yeah. Nono uko malap. Nono umevaa inatoka jizi bake. Wewe unajizanga bake kweli? Hapana. Ah, yeye tunajua wewe unacheza bake. Acha kunituma hata wewe bana. Sio unajua ni kitu nyepesi fanya. Yeah, sure. Lakini uko best. Tuliambia ufanye maendeleo, ushakula pesa maendeleo. Pesa gani? Umekula pesa maendeleo wewe. Pesa gani? Ujakula pesa maendeleo? Sijakula hata kidogo. Mbona uko na nguvu hivi? Hata sijui ni nini unaniambia. Mbona uko na nguvu hivi? Watu wengine kufanya maendeleo unakula pesa maendeleo wewe. Hapana, sasa nakula pesa gani? Mimi nakula pesa yangu, jasho yangu. Jasho gani? Uko na kazi? Eh. Umejenga ushago? Hapana. Mbona hujajenga ushago kwanza kitu ya maana? Sio nilikuwa nimepanga. Mbona hutaki kujenga ushago wewe? Sio nilikuwa napanga, nilikuwa nataka kujenga next week. Na ushakula pesa maendeleo? Sijakula. Nakula ni jasho yangu. Jasho gani wewe? Wewe unatembea hivi ni Nairobi na hujafanya maendeleo mbona? Hapana. Unataka tukushike? Hapana. Unataka tukushike? Unataka tukushike? Ai buda, acha kunipima. Nimekula pesa. Nimekupima. Nimekula pesa. Unataka kaanze? Kaanze. Venye unadai. Juu hakuna pesa nimekula. Wewe unadhani mimi nakuogopa wewe? Hadi mimi sikuogopi. Wewe unadhani wewe unaweza kuogopa wewe? Hata mimi sikuogopi. No, unataka kunitishia? Eh. Utakunitishia sasa? Unaona umekuja sana. Mimi nimekufanyia, mimi sina jaribu nikusaidie. Hapana, huwezi nisaidie ukiniambia eti nimekula pesa ya maendeleo. Wewe mbona unataka kufocus? Hapana. Si focus na maisha. Na focus nayo, lakini ni kama wewe sasa una nini? Utakangi hadi kwenda gym. Naendanga napiganga gym mpaka napiganga. Yo, nani amekuambia nifanyie story? Mimi nimekuuliza nifanyie story. Ufanye maendeleo wewe. Hapana. Ufanye maendeleo. Nikata. Unakata fanya maendeleo wewe? Nimekata hiyo kabisa, sifanyi. Nika unanipima. Mimi sikupimi, sina jaribu kusaidia wewe. Wewe unataka kujafanya. Sasa mimi ndo nimekuja street kusaidia watu kama nyinyi. Ah, mimi sitaki unisaidie, mimi najua venye nikajipanga nifanye maendeleo yangu. Kuna kierere bazu wa mtaa. Na unajivunia kuwa bazu wa mtaa? Si ndio. Je, inakusaidia na nini? Mimi siwezi danganya. Unajua mimi kwanza place nimetoka kigeto hivi. Sasa hiyo nani amekuuliza? Watu wa geto wanatia bidii, utaki kutia bidii naweza kukanyaga. Ai. Fanya tu chenye wewe utaweza fanya. Mimi udhani naogopa tu kama nyinyi. Hata mimi sikuogopi hata kidogo. Uko shuni ogopi? Kuogopi. Chua. Aki walai. Wewe nayo ni ngumu tuko nayo. Wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni ngumu uko nayo wewe. Watu wangu vyako hapo wewe ufanye. Na nani ufanye maendeleo? Hakuna, sitafanya. Tangu vyako basi hapo upeleke nguvu yako huko mbali. Siendi.
Unataka na mimi nipeleke wapi? Unanikutafutie kazi? Hapana, lakini niko na kazi. Unataka kazi? Niko na kazi. Unataka kazi? Mimi nataka nikusaidie, hata kusaidie wewe utakifanya kazi. Nataka unisaidie, mimi nataka unisaidie short. Wewe ni kiburi tuko na to kiburi yako hapa basi. Yendi. Unanipima. Na kupima nini? Unanipima. Buda musi nitishia yo. Hata wewe uwezi nitishia. Wewe ni ngumu uko naye uwezi kusaidia. Hata ngumu yako. Siwache basi mimi niende, si nimekuacha. Nimekosea nini? Mbona umekuja kuniuliza hizo swali za ufala ufala? Ni swali gani ufala nimekuuliza hapa? Maendeleo, mimi najua maendeleo ni nini. Tunafanya maendeleo mtaa kwetu. Wewe bouncer tu bouncer yako kwa. Hapana, hata wewe tu hapo ufala yako. Na acha kunisukuma hivyo brother. Acha kunisukuma hivyo. Utafanya nini? Wacha kunisukuma hivyo. Nisiwe gopangi watoto wadogo. Wewe ni kuogopa. Ama ndevu ndo zinakudanganya. Siwezi kuogopa. Wewe ni ngumu basi nakudanganya. Hata mimi siwezi kuogopa mzae. Na usinite mzae, mimi si mzae wako. Unatokea nani? Ai. Wewe uko wewe kwanza uko shule. Ni ngumu tu uko. Ulimaliza mwaka gani? Mimi nilimaliza kitambo sana. 1900? Si 1900. 1925. Nani ni mzee? Mzee mzima. Wewe ndo mzee mzima wa town. Bwana shoot. I Lord. I wonder. Want peace. Ah, hello madam. Yes, ndo huyu bwanako sasa nimempata hapa hivi njana kuchita hapa hivi na kamsichana fulani. Akona mchana fulani hivi kadogo. Yaani amekuacha kwa nyumba ameleta mapenzi huku nje. Anakuchit tu jamaa. So nimfanyaje nimpige picha venye tu kuna huyo msichana au sahi tu sahi. Mbona nipige picha wewe? Mbona nipige picha? Sina kupiga picha juu una cheat madamu wako. Sina taka nimtumie mbona una cheat ka vizuri kaini vizuri. Huko ni manzi yangu. Manzi yako ndo maacha madamu kuinje saa hii. U cheat. Au uko shoot cheat. Na huyu mwenye amesema nikuje nichunguze ni nani? Mimi simjui. Au juu unakana bibi yako? Unakana bibi yako? Ni manzi yangu. Wewe usiniambie shida. Mbona unadanganya una nako na hapo kwa ndoa? Kwanza wewe ni nani? Si mimi ndo nimekuja kutetea hii ndoa. Mbona una cheat? Mbona una cheat msichana wangu wewe? Wewe kidogo mbona ndakupiga? Mbona cheat? Nipige sitako mgani. Mimi najua hata sitako mgani hata ujikuongea. Wewe acha ni. Acha nipige picha vizuri. Kama mwenye kuna sister wewe. Chebu kwanza msisa. Wewe usinipige picha. Mbona basi nakataa nipige picha Edi? Ndakupiga Edi. Mbona nakataa basi nipige picha? Sijaribu uone. Nipige picha. Mbona una cheat? Unataka kuenda kunyonga na picha yangu? Nipige Edi. Nyonge na picha mbaba. Nanyongaje na picha? Picha mbaba. Nanyongaje na picha mbaba? Wewe ni wazimu. Mbona una cheat? Swali ni mbona una cheat? Cheki, hebu tutolee hapa manini. Wewe lazima mshikwe wewe na huyo madam. Mshikwe na nani? Nyinyi ndio mnaribu ndoa. Manzi mgani ndio mwacha manzi yako sana teseka ushago. Piga Edi. Si mwacha manzi yako sana wewe. Mwacha manzi yako na ushago gani? Unajua ushago wacha kumshika hivyo. Unajua ushago wetu. Si mwacha bibi yako sana ako hata ushago hata hajavaa slippers. Kazi ni kucheat. Uzuri niko na mapicha kadhaa. Nyinyi lazima niwaseme. Lazima niwaseme kama utaki kuchunga ndoa yako lazima nikuseme wewe gaidi. Ndio gani uzuri niko na usiache kunipoint. Nitakupiga yeye. Wacha kunipoint. Nitakupoint. Sikuje basi uniongelee hapa hivi mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Si unaona ni kweli nasema. I'm going out with my dad. Umosha vyombo. Umepawa ume piga nyumba deki. What the bitch? Akuna kitu umefanya, si ndio? God have. Endo jibambe, endo jibambe. Go. Go and have fun. Aenda, nimesema uende. Jesus. Jesus. One hour later. Toka.
Toka, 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 toka. Babe, narudi. God have mercy upon us. Ulisema nifanye nini? Nishike mbo nifue, what do you want? Sulukuna inaenda party, eh? Uwe ni binadamu kama wewe. Sio changamkia changamkizo kazi. This man. Ah, team Manchester. Kofiti. Unaona ni Manchester wawili. Pia mimi ni fan wa Manchester. Unajua hivyo ona? Ah, hii ni City. Eh, unaona jezi? Jezi ni? Hii ni City bravo. Jezi ni? Snapdragon. Hii team ni mbao cheza na hii team. Na hii Hii ni City. Hii ni City. Kumu ni wa City. Ndiyo. Lakini hiyo ni stui. Hasa niko sasa mimi nimekuja serious business. Na uko na hasira bro na venye nimesifueni timu ya Manchester. God have mercy. Usikwa na hasira. Timu ngoja. Mbona unakaa gaibi? Ile tena natoka ya mali. Mbona unakaa gaibi? Kwani watu wa Manchester wanakuanga gaibi? Kwani nakuzia nini? Umepiga nani ngeta huko chini? Kuna mwanamke. Tena kuswa. Ila kuswaje? Na kijana uko na kierena na uko na shule uko shule. Sasa wewe unatembea na huyu jamaa huyu mgaidi. Una kijana usikue na kiburi wewe. Sio si kiburi. Usikue na kiburi wewe kijana. Wewe unatakaje? Wewe unatembea je na gaidi. Wewe ni kijana wa Manchester. Wewe kijana wa Manchester lakini unaharibu kijana mwingine. Wewe Man City mbona unaharibiwa na Manchester teammate wangu? Wewe ni haribu. Murio mgani na kuwesu kwa kila zaiti. Woko kila zaiti wewe nunaribika wewe. Mbona wewe kijana unaribu mwingine wewe. Mbona ribu mwingine. Na wacha kunisukuma hivyo. Ona vinyo unakaa. Unakaa mtu ovyo wewe. Unadayaje. Unandoa kopia bro. Unandoa kopia bro. Unadayaje. Unandoa kopia. Na kijana uko na punguza kierene nikusaidie. Chana huyu. Punguza kierene nikusaidie. Mbona unatembea na ugaidi. Ugaidi amevuta bangi sayaji elewi. Sahii unaniona mimi si mimi. Mimi ni mimi. Nikuulize mimi ni mimi. Wewe nakuuliza swali, mimi ni mimi. Wewe ni wewe aje. Wewe ujielewe, sio nani ujielewe. Bangi ishakuchanganisha akili. Bangi gani? Ni kijana ovyo. Wewe unapatia kijana mdogo bangi wewe. Mbona unapatia na unipatie kofia yangu wewe mwizi unataka kuniibia kofia. Sasa kofia gani ili tutangaze? Gaidi wewe. Gaidi wa town. Wewe kama mtatafuta pesa msaidie wewe unaona vinyo nakaa nywele. Unaona vinyo nakaa mtoko pia uone vinyo utashikwa saa hii town. Mtoko pia uone vinyo utashikwa. Utalala ndani leo. Hata kofia, hata kofia. Baada aje. Bro, acha acha ujue. Nguo, nguo. Mimi na wewe unanuka. Wewe watamtanga mnavutanga bangi hata mwoga. Mnajidanganyanga tu ati bangi Angalia ndevu. Kijana ukitembea na ugaidi ona vinya miparara lips. Wewe ubrush meno. Hii unakana meno chafu chafu hii. Wewe shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi? Wewe ni teammate lakini wewe enda kusaidia uko wapi? Unadai aje? Unadai aje? Kijana uko na kierena na kijana mdogo. Masomo inarudi shule. Masomo itarudi wewe utapata Daudi. Kama utatia bidii kwa maisha utapata Daudi wewe. Achana na huyu mwenye leta shule. Unaacha shule ukiwa class 4. Wewe uliacha shule ukiwa class 4. Sai wewe ni beggar town. Kazi ni pen lunch. Wewe si unakujanga town kuomba lunch wewe. Kuomba wewe. Wewe ni guy wewe. Wewe nimeomba. Wewe. Hiyo jengo uko nao town. Wewe kijana kujipatie huyu kahawa anataka kuomba. Kwa gani? Ama wewe unataka? Wewe toeni huyu guy hivi hapa hivi. Mimi na wewe uende usome kwa bidii. Achane na huyu. Huyu alishaacha shule. Nisipoacha. Wewe unasoma na hii kitu yako hii nywele inakaa hivi chafu. Wewe unasoma? Wewe shida yako iko kwenye lato. Wewe shida yako iko wapi? Kaji yako wewe kijana wewe ni kadogo uko 15 years. Natembea na mtu wako dhati pia. Doe ni hapa hivi gaidi. Una wacha kuni point bro. Wacha kuni point bro. Wataka aje. Na hii rungo zako hivi. Ah, umeshinda brother. Wewe ngoja ushikwe na kanjo. What it is? What it be? What it God have mercy upon us. Exactly. What type of plane is this? This is plane. Kopiti yanko. Kopiti? Uko best. Asa pia wewe anko unakuja town.
kawaida. Kawaida ya nini? Kawaida gani? Niaje bazo. Una kamshamba? Mbona unakaa mshamba? Si uchaniwa di anko yako. Mbona vinyanko yako anakaa mshamba? Niaje anko uko poa? Lakini mbona utaki kuchanua anko yako? Umetoa anko yako ushagu na kuja kumwaibisha hivi Nairobi. Kam tupige story ya. Lakini uko poa? Lakini hata si uchanua hata ndevu. Mbona vinyo unakaa mtu ovyo? Wewe si uchanua anko yako. Mbona anko yako anakaa hivi mtu ovyo? Turia. Kumbe pia nyinyi wote ni watu ovyo. Watu wapi anataka kufanya maendeleo ushago? Watu wa maani, wewe ni mmeru. Mmeru hata una future. Si hata uvae tu vizuri kama mtu uko na future. Na wacha kuniambia niache hivyo wewe. Na kuaibisha nini? Mbona unataka kukua mtu wa maana hii Nairobi? London gani? Umekula njamba ndio njielewi. Wewe kirelax wewe anko nikwambie. Najua mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu anko. Urelax sawa. Nairobi nini? Wewe ufanye maendeleo, umetaka ushagu na kuja kuteseka Nairobi mbona wewe anko? Anko umetaka ushago. Vita gani anko? Na usinicheke anko. Hadi vita. Vita gani? Wewe mrudi ushago kama mnakuja kusumbua Nairobi sawa. Murudisha go. Sasa unafaa hizi ni vitu gani unatu? Hii ni suti ya nini? Suti mokoto huko mudhuru unakuja. Una za 4D. Vivu mokoto hizi vitu mudhuru unakuja kuturingia street. Nyinyi watu wawili nyinyi nawashuku. Mbona mnakaa hivi watu ovyo? God have mercy on us. Wewe ni mshamba. Hii Nairobi atakuona ushamba. Huko na drama. Wewe kijana. Hadi atinanishika. Nanishika. Na usinitoe kofia wewe, usijaribu. Nakugeuzia hapa. Unigeuzie nini? Lakini anko kenye nakusaidia lakini. Unajua ukitembea, ukijana anafaa kuchanue, unaona? Anakupoteza anko. Anko anakupoteza, unaona wewe ni mzae. Mimi nataka ukue kama mzae, unaona? Lakini gota. Unasema mimi nakusaidia anko. Mara mbekse, mara tatu. Anko usitembee na ukijana. Ukijana ni mkora. Wewe wacha kudanganya anko yako. Wacha kudanganya anko yako. Anko uko na miaka ngapi anko? Ayayayaya. Miaka. Miaka. Uko na miaka ngapi? Ndio hii namba yake kwanza. Huu jamani mkora wewe usidanganya anko. Sana. Wewe unataka jamani kuchocha. Anko unapompeleke hata umbaie sunguo. Unatoa mtu ushago atuwezi mbaia suti. Imagine anko. Anko popo. Nipeleke mudhuru. Apere si mudhuru. Hizi vitu amakota mudhuru na nakupatia. Lakini anko popo. Mimi nilikuwa na shoot content. Nilikuwa nafanya content hapo. Lakini uchenje ona venye unaibisha anko. Ona venye unaibisha anko yako. Anko, popoa. Utembee na watu wanakusaidia sawa. Baby girl. Kabisa. Tunaishi mbali. Si mbali. Kuna kabesti kangu kanaishi hapa. Tunaenda kwa besti si kwa kwa? Ni besti tu morio wangu. Boy ama dem? Ni dem. Kwa na besti dem? Besti, kam tuende kwa kitu muone. Besti. Mambo. Kwa sana. Uko nujui hiyo besti umesahau. Uko fiti? Niko fiti. Besti. Kwa sana ukaje? Besti. Yes. Niko na form. Si unaona form niko nayo. Katoto kati. Lazima. Umeona vya meiva? Kamali. Sifanye kweli, sinifanye tu kwa kweli. Lazima. Besti. Silpa zako ziko wapi besti? Ziko tu hapa hivi. Sawa, besti. Tonana. Unakuja unarudi saa ngapi? Maybe kesho ndio asubuhi. Nikae tu nilale sleep over. Twende. Sawa, bye. See you. As you see me. The next day. Mwambia, ushe kuja huku. Uje kama. Kwani leo uyuko? Besti, mambo. Nimerudi. Hai, wewe, aki besti, lakini nakuanga tu hapa juu yako. Man, besti. Besti. Tonana, zile masaa.
The next day. Leo niko solo. Leo sina form. Una mtu. Maji. Nesti.